So tukiwa kama watu wa pwani na viongozi. Mshauri mkuu wa masuala ya kisiasa katika afisi ya rais, Karisa Nzai, akutana na viongozi wa bodaboda katika eneo bunge la Jomvu jijini Mombasa kujadili masuala mbalimbali yanayokumba ikiwemo masuala ya usalama na jinsi gani wanaweza kujiendeleza katika maisha yao. Vile vile tuhakikishe kwamba wanaweza kujimudu namna gani. Na tumepata kujua kwamba watu wa Jomvu wako na sako kama wana bodaboda. Na pia walikuwa tunajadiliana masuala ya kwamba hawangependa kujihusisha na visa vya kiuhalifu wa aina yoyote ile. Bodaboda, kuna mambo mengi sana ambayo watu wa bodaboda wanahitaji. Wanahitaji maendeleo, wanahitaji kuinuliwa katika hali zote, na katika hali hiyo wakiwa sawa uchumi pia utakuwa mzuri. Upande wa Njombo, security upande wa Njombo liko na shida kidogo, kwa hivyo muangalie, yaangaliwe sana. Sisi wakati tunatembea na pikipiki kuna mambo mengi tunakutana nayo, lakini wakati itakuwa imetengenezwa vizuri tutakuwa hatuna shida upande huo. Wale wote tu, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunaleta Wakenya pamoja. Hiyo ndio kazi yetu kubwa, tunataka ama ndio kazi yangu nataka kuifanya, kuleta Wakenya wote pamoja na tuwe na amani. Kila kitu ambacho tunakifanya tukifanye katika sober mind. Kiongozi wa bodaboda Jackson Mulei amelalamikia hali mbaya ya barabara eneo hilo, huku akimwomba Rais William Ruto kutimiza ahadi zake. Kuna shida tuko nazo kama barabara hii inatoka Andina kupanda juu. Kila barabara pikipiki zinaharibika kabisa. Niko na mashimo, tunataka tutengenezewe. Ile jambo lingine pia tuko na sako kama vijana wa Njombo. Nafikiri wakati rais alikuwa huku akiomba kura, aliacha tukiwa hatuna sako. Na akasema akeluti anataka apate tukiwa na sako. Nashukuru sana kwa maneno yake, ilikuwa ni baraka kwetu, manake tuko na sako tayari. Tumechaguana, tuko na sako, tuna uongozi wa sako. Sasa ile tunamtuma ni kiongozi wetu Karisa akirudi kwa president, aende amuelezee vijana wao wake wamejipanga. Tuko sawa, tunamngoja yeye akuja atuinue katika sako yetu. Wizara ya barabara ifanye kazi. Jomvu hakuna barabara. Aidha pia wamemwomba kinara wa upinzani Raila Odinga kusitisha maandamano yanayotarajiwa kuregelewa baada ya mwezi wa Ramadhani, wakidai itawapa nafasi wa bunge kujadili matakwa yake kwa serikali. Mwa Raila Amolo Odinga, kama mzee, kama baba katika taifa la hii la Kenya, na watu wanamheshimu sana, awape wabunge nafasi yao. Watu wasiende katika maandamano, kwa sababu maandamano hujui nani atakuwa ndani. Yule wako mzuri na hata mbaya atakuwa ndani, na mbaya hauwezi kumchagua katikati ya watu wengi. Wa uovu kifanyika, itasemekana kwamba maandamano ya Raila Amolo Odinga ndio yamefanya hii shida, kumbe kuna waizi wameingia ndani. So ningemwambia asifanye hayo mambo ya maandamano, awachane nayo. Yeye ni mzee, ana njia nyingi, amekula chumvi sana, na ana mambo mengi ambayo anaweza kuadvise hii Kenya, na tunamtambua hata hivyo kwamba anahitaji ushauri wake ambao utakuja katika bunge, na mchango wake utaleta mafanikio ya amani katika nchi yetu ya Kenya. Amechagua komiti yake na serikali nayo pia imechagua komiti kwa ajili ya mazungumzo, lakini vile vile tena anatishia kusema kwamba mazungumzo atakapokuwa yanaendelea huku maandamano pia bado yanaendelea. Ningeomba apatiane nafasi kwa ile komiti ili wakaweze kuzungumza, ili hii maandamano asikuepo, kwa sababu maandamano yanapofanyika yanaharibu inchi. Hasa hapa Mombasa, unapata Mombasa sisi tunategemea sana shughuli ya utalii. Lakini je, ikiwa utakuwa na maandamano ndani ya Mombasa, watalii watakuja kweli? Watoto wetu wataenda shule kweli? Nikiripotia runinga ya Alshifa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni kaka Isa.